My name's Pastor Faith. Naundumu na kanisa la Believers Restoration Church chini ya watumishi wa Mungu Apostle na Pastor Kedia. They have been coming here na natumika pale katika yale madhabao. Na moyo wangu kuna shukurani kwa Mungu hata kunipa kibali nikese kudumu siku ya leo kwa huu shirika. Na Mungu ni mwema, kila alitamani tukapokee siku ya leo, tutapokea. Okay, ujumbe wangu siku ya leo is about a friend. Na inauliza ya kwamba, are you a friend who quit in the ministry of crisis? Wewe ni rafiki ambaye unaondoka wakati kuna changamoto ama kuna mawimbi? Kwa hivyo hili ni swali tunaulizwa sisi wote, hata mimi nikiwa ndani. Na tutasoma somo letu linatoka Matendo ya Mitume, Acts 15, that is 37 to 38. Pia tunaweza tukona what are the crises ama challenges. These are afflictions ama frustrations ambao mwanadamu wa kawaida anapatana nazo. Na sisi wote tumepitia changamoto. Hakuna mtu anaweza akasema chini ya jua hajapatana na changamoto. Crises are challenges we encounter in life, and we are able to bear them. Na Mungu akakuwa akipeana mfano, na akakuwa kimunenea Paulo, na Paulo akaandikia kanisa la Wakorintho wa kwanza 10:13. Na akasema, every temptation comes unto us, we can bear it. Hakuna changamoto inaweza kuja kwetu ikatushinda. Kwa hivyo kila changamoto ambayo inakuja kwetu tunaweza tukayashinda. Na kwa hivyo ndio tunajiuliza, huyo rafiki ambaye tuko na yeye ama ule rafiki uko na yeye, rafiki wako wa karibu, sijui rafiki wako ni nani. Mimi tu niko na rafiki mmoja, najua Yesu akakuacha, ambaye ni Yesu. Lakini unaweza kuwa na rafiki ambao ni rafiki wa dunia hii na akakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unachagua rafiki ambaye ni mwema, ambaye atakusaidia, ambaye atakupa mwongozo, ambaye hata kuacha hata wakati wa shida. Kwa hivyo wakati tunachagua rafiki wa kutembea naye katika haya maisha, ni vizuri tukaweze kuelewa ni rafiki wa aina gani ambaye tumemchagua katika maisha yetu. Na tunaweza tukasoma Matendo ya Mitume 15:37-38. And Barnabas determined to take with them John, whose surname was Mark, verse 38. And Paul thought not good to take him with them, who departed from them from Palmybia, and went not with them to work. Hawa tunaona ni mitume ambao walikuwa wakati ule, na katika kutumika kwao wakaamua watakuwe marafiki. Na Barnabas, yeye akaamua kumchukua rafiki ambaye alikuwa inaitwa John, ama jina ingine alikuwa anaitwa Mark. Lakini mwenzake, Paulo, akaona si vizuri, kwa sababu huu Mark alikuwa amewaacha wakati mwingine. Ndio walikuwa nao kwa kazi, walikuwa wametembea na yeye, na wakati changamoto zilitokea, akaona a retreat back, ama akakuit. Na wakati walimuhitaji, mwenzake ambao ni Barnabas, akaamua tena amchukue Mark. Na ikakuwa na pingamizi, Paulo yeye alikuwa anakataa. Kwa hivyo mpendwa, sijui ni rafiki mgani ambaye wewe uko na yeye katika maisha yako, wakati unapitia unamwendea. Sijui ni rafiki wa aina gani ambaye wakati uko kazini hata mambo yako magumu unamwendea.
Sijui ni rafiki wa aina gani wakati uko katika huduma na kumeinuka changamoto ama kumeinuka mawimbi unamwendea. Kwa hivyo ni swali. Tunabaa tujiulize. Uyo rafiki ambaye uko naye, is it a friend who can hold you in times of challenges, in times of trouble? Huyo ni rafiki ambaye anaweza akakushikilia. Sijui umechagua rafiki wa aina gani. Sijui ni nani umemuita. Maana tunaona this type of a friend ambaye alikuwa anaitwa Mark ni watu ambaye they abandon you in times of crisis. In a time of crisis in the ministry, huyu ni mtu anakuja anakuabandon. Anarudi katika mambo ya dunia. Anarudi anaenda mambo ingine. Tunaona huyu mtu, hawa ni watu ambao they suddenly resigns from the ministry without explanations. Yani wanaamua kuresign hata kwa kazi. Sijui mpendwa, ni rafiki mgani ambao uko naye asubuhi ya leo, ambao unatembea naye. Sijui ni rafiki mgani ambao umechagua siku ya leo, ambao wewe umeamua utembee nayo. Unapata kuna marafiki wengine ambao wakati changamoto zimeinuka, sasa huyu ndiye anaendelea kukusema. Huyu ndiye anakuharibia jina. Je, uko na rafiki kama huyo? Uko na rafiki ambao tumeona kama Mark, ambaye wakati changamoto ziliinuka, yeye aliona ni ngumu kuendelea na hii kazi. Yeye aliona kwake haiwezekani. Na akaamua kurudi nyuma. Na akaamua kuacha ministry. Na akaamua kuacha kazi ambayo Mungu alikuwa amemuitia. Kwa hivyo mimi, sijui uko na rafiki wa aina gani ambao umemchagua siku ya leo. Unaweza ukatembea nayo. Unaweza akakupeleka katika hatua ambazo Mungu alikusudia ufike. Maana tunaambiwa ya kwamba, show me a friend and I will tell you the kind of a person you are. Kwa hivyo ni rafiki ataweza kushuhudia. Ni rafiki ambaye ata witness the kind of a person you are in life. Kwa hivyo ni rafiki ambaye atashuhudia matendo yako. Huyu rafiki ndiye anaweza akakiri, hakika huyu ni mtu wa Mungu. Hakika huyu mama nimemuelewa. Ni mtu ambaye anamcha Mungu. Sijui ni rafiki mgani umemchagua siku ya leo. Sijui ni rafiki wa aina gani ambao unatembea naye katika maisha. Na unapata sometimes iko so distressing ya kwamba ule rafiki uko naye, yeye anaamua kukuacha tu wakati unapitia. Hata wakati mwingine hata katika jamii unapata yule mke ama mume, wakati mumepitia katika mateso, wakati huo ndiye anaamua kurudi kwenu. Huyo ndio rafiki. Huyo ndio rafiki umechagua siku ya leo. Sijui umechagua rafiki wa aina gani mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui rafiki yako ambao umeweka siri zako ni nani. Lakini nimekuja nikwambie, kuna mmoja ambaye Yesu akatoa siri zako, ambaye ni Yesu. Wakati unampa Yesu siri zako, wakati unapoenda kwa magoti, unamulilia, unamwambia mimi napitia haya na yale, yeye Yesu akatoa siri zako. Ninaweza nikambea mama siri zangu, lakini baada ya siku mbili nikasikia akisema, naweza nikamwendea rafiki jirani, nikamwambia napitia haya na yale. Lakini baada ya masiku, yale maneno nilitoa, ambayo ilikuwa inaumiza moyo wangu, ambayo ilikuwa na uchungu ndani yangu, nikasikia ameyasema. Huyo ndio rafiki ambayo umemdhamini ndani ya moyo wako. Huyo ndio rafiki ambayo umemsimamisha katika maisha yako. Mpendwa, nimekuja nikwambie, kuna moja ambaye ni rafiki thabiti, ambaye ni rafiki aliye na msimamo. Na wakati tunamtegemea ule rafiki ambaye ni Kristo, yeye anasuluhisha mambo yetu yote. Wakati unapitia, wakati mwingine mambo yanakuwa mazito, moyo unakuwa umeinama, moyo unakuwa na uchungu, moyo unakuwa huko umeraruka, yani umejawa na majeraha. Wakati huyo hata wazazi wako huwezi ukawaamini. Maana labda walikuambia ili jambo ni mbaya. Na ndio ilimetokea. Na ndio makosa imetokea.
lakini utafanya nini? Unahitaji rafiki, unahitaji moja ambaye atakusaidia. Tunaona wakati mwingine katika Biblia, wakati Petro alikuwa katika huduma na wakatembea na Yesu, na katika hali ya kutembea na Yesu akaona hata hii huduma sasa mimi naona imefika mwisho, hata hii huduma sasa mimi naona kama ileti faida, na akarudi kwenda kuteka samaki. Na kwenda peke yake, alienda na marafiki zake, alienda na the disciples ambao walikuwa na wao. Na wakati walienda pale, waliteka samaki usiku yote, wakateka samaki usiku kucha, lakini wakupata chochote. Hawakujua Yesu alikuwa tu pamoja na wao. Wakati Yesu alikuja asubuhi, wakamuuliza ni nini imefanyika. Wakamwambia tumekuwa hapa the whole night, we have tilled, na hatukupata chochote. Lakini wakati Yesu alikuja, aliwaambia tia nyavu zako kwenye kilindi. Wakati waliangusha nyavu, wakati mwingine Petro akakuwa anapigana, akamwambia Kristo, tumekuwa hapa usiku yote, tumefanya kazi na hatukushika chochote. Lakini wakati alisikia neno tu, na akamwambia kama ni wewe Kristo, nitarusha zile nyavu. Na wakati alirusha nyavu, aliweza kushika samaki mpaka akashindwa kuzitoa. Akaambia wenzake, simkuje mnisaidie. Ni rafiki gani ambaye uko na yeye? Ni rafiki anaweza akasimama na wewe wakati mambo ni mengi katika wakati huu? Wakati huu tunapitia kwenye changamoto, taifa linapitia kwenye mambo mengi. Tukiangalia yale yanaendelea, tunaona ni Mungu tu anaweza akatusaidia. Sijui the kind of a friend you have today. Sijui ni aina gani, ni mtu wa aina gani ambaye unamtegemea. Unapata ya kwamba wengine hata katika huduma, hata katika kazi, umepewa kazi, lakini baadaye suddenly kitu inakuja inafanyika, na badala ukuwe wa kungojea, ukuwe wa kumngojea ama ungojee uone mabadiliko, wewe unaamua better I resign. Unaenda unachukua resignation letter. Hiyo ndio solution katika haya maisha. Ndiyo tumekuja kutafuta kazi, ndiyo tumekuja katika midani. Ni kwa sababu tuko na hitaji, ni kwa sababu tunahitaji kitu, tunahitaji mkate wetu wa kila siku. Jamii zetu zinatutegemea, watoto wanatutegemea, tunahitaji school fees. Lakini kando na Midel, uko na nani ambaye anaweza akakushuhudia? Uko na nani ambaye anaweza akakusimamisha? Umechagua nani? Huyo rafiki ambaye anaweza akashuhudia kile unafanya. Ndio utapewa kazi. Lakini kupata kazi manishi shida zimeisha. Kupata kazi manishi utapata suluhisho. Bado utahitaji msaada. Bado utahitaji huyu Mungu. Bado utahitaji kushikwa mkono. Na ndio our boss akaamua alete hata hiyo ushirika na Mungu. Ndio utapata hiyo kazi. Lakini kupata kazi imaanishi utakuwa na amani. Kupata kazi hata ukuwe na pesa mingi. Kuna watu wako na pesa mingi lakini wana amani. Kuna watu wako na utajiri mwingi lakini unapata ule mtu anapitia mambo mengi. Kwa sababu gani? Hakumjua Mungu. Hakumtambua Mungu. Anapitia mambo mengi. Hata unapata ule mtu anaambiwa usikule mkate, usikule blue band, usikule sausages. Na wewe unatamani wa utajiri. Na wewe unatamani hiyo mali. Lakini ukiwa na Yesu, kuna amani ambayo unapata. Ukiwa na huyu Yesu kama rafiki, kuna kitu cha dhamana. Yaani hata ukitembea hivi, watu wanaona utukufu wa Mungu. Unapotembea hivi, wanaona the glory of God ikiwa ndani yako. Hiyo ndio inaweza ikabadilisha ama ikaleta utofauti. Ndio tutapata kazi. Ndio tutabarikiwa hata tukue na jamii. Na kando na kuwa na jamii, tumeona watu wengi wamekuwa na jamii, lakini zile jamii kwa sababu hawakujuana na huyu Mungu, jamii watoto walipotea. Unapata watoto wao waliingia kwa drugs. Unapata watoto wao walienda university. Hata badala akasome, aliingia mambo mengine. Ni nani anaweza akakusimamisha siku ya leo? Ni nani anaweza akasimama na wewe mpendwa?
Ni nani anaweza akakushika mkono wakati unapitia? Ni nani anaweza akainua maisha yako wakati mambo ni magumu? Ni nani anaweza akakukombot wakati mambo yamekuwa mazito? Wakati mwingine we need someone who can comfort us. Na tunaambiwa ni Yesu. Ni Roho wa Bwana ambaye anatusaidia. Yeye anatuelekeza katika njia zake. Yeye anatuongoza katika njia ambazo tunapaa tunende. Ni Roho wa Bwana ambao tuelekeza mambo mazuri. Hata wakati mwingine unaweza pitia mahali hapa, unasikia Roho ama your conscience imekwambia, no, usipite hapo. Usipitie hapo. Unaweza patana na jambo mbaya. Si huyu Mungu ndiye anaweza akatusaidia? Si huyu Mungu ndiye anaweza akainua imani yetu? Si ni kujenga tu imani ndani yetu ili tupatane na rafiki ambaye hata tuondokea, ili tupatane na rafiki ambaye ni wadhabiti ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nimekuja nikwambie kuna mmoja ambaye ni mwaminifu sana. Kuna mmoja ambaye hawezi akatuacha. Kuna mmoja ambaye anatupa ushindi. Kuna mmoja ambaye ni mwaminifu sana hata kwetu. Sasa siku ya leo nimekuja tu nikuulize swali. Are you the type of Mark ambao tumeona katika Biblia? Wewe ni moja kati ya kama Mark ambao Paulo na Barnabas walichagua? Sijui kwa maisha yako ni nani umechagua. Sijui kwa maisha yako, kwa jamii yako. Wakati jamii yani wanahitaji msaada, sijui ni nani mnaweza mkakimbilia. Are you the person who is offended and quick to quit from the job, to quit from the ministry? Wewe ni huyo mtu ambaye akikuwa offended na mambo, wakati manager amekuja amekupigia makelele, unasema hata hiyo kazi niweze iacha, hata hiyo kazi ikae? Ndio itakaa. Lakini kwa huo muda utatumia kutafuta, si ungefanya jambo? Si ungekuwa mvumilivu? Hata kwa Mungu anahitaji tukue na uvumilivu. Hata Mungu anatamani hata kwa kazi tukue na uvumilivu. Mungu ndio anabariki, lakini uamuki tu asubuhi kapata umebarikiwa. Anataka ukue na bidii, ukue na yani na kutamani kufanya hiyo kitu kwa kumaanisha hiyo kazi. Wakati umepewa hii kazi, supervisor anaweza kuwa yuko karibu. Mimi ninaweza nikawa supervisor. Mimi ninaweza nikawa supervisor wa hii kazi. Chukua hiyo position, ifanye kama ni kazi yako. Chukua hiyo position, uifanye kama ni kazi yako. Usitake kujua kama manager yako. Usitake kujua ni kama supervisor yako. You can be the change of the generation ambao tuko nayo. Hata kwa jamii, hata kwa wana youth. Youth wameweza kuibrace watu. Wamefanya jambo ambayo imeshangaza watu. Na tunawashukuru. Kozi kuna mambo tumeweza kuelewa ambayo ilikuwa ndani ndani kisiri. Kuna mambo imeweza kujireveal because you have stood. Na hiyo imesaidia kama taifa. Tuwezi tukasema ilikuwa tu maandamano. Kwa mwenye tu anaona ilikuwa tu maandamano, yani ana hiyo knowledge ya revelations, kuna kitu itasalika ambayo ni ya kitofauti. Na hivyo ndivyo Mungu hata pia anatamani tukue. Hivyo ndivyo Mungu anatamani. La tatu inauliza, are you the kind of a person who is tempered and not ready to be corrected? Wewe ni aina ya mtu ambayo yani unapatwa na hasira na utaki kurekebishwa? Si mwanadamu fanya makosa. Sisi tuko na damu na mwili huu. Na tunaambiwa kuna aliye mtakatifu. Ni kupitia kujitakasa. Ni kupitia kujipeleka mbele za Bwana. Tukaweze kutakasika. Tukaweze kufanyika kile Bwana alitamani. Ni kupitia hiyo kunyenyekea. You humble yourself. Umeitwa hapa to serve. Are you serving? Are you serving your masters? Umeitwa hapa ukawe kielelezo. Are you a role model in the company? Are you role model in the county of Nakuru? Watu wakikuona ukipita wanasema hakika huyu kijana anakuwa na discipline. Huyu mzee ako na discipline mzuri. Kwa hivyo Bwana anatamani
tukawe watu ambao watu wakuleta mabadiliko. Mungu anatamani tukawe mfano ambao utatamani kubadilisha watu. Na tukikubali kuweza kubadilika ndani yetu, tukikubali kuweza kubadilisha hali zetu, tutakuwa na majukumu ya kutenda kile Bwana alikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ni mwaminifu na ni mweza wa vyote. Na sisi ndio tunaweza tuka control our emotion. Ni sisi tunaweza tuka control our mindset. Tukajua kile Bwana ametuitia. Tukajua umbali Bwana anataka tupeleke. Hatujaumbwa tu. Hatukuumbwa tu tukuje tukae mahali hapa. Hatukuumbwa tu tukuje. Mbona hukutoka nyumbani kwenye ulitoka? Ukaenda saidi zingine za Nyeri. Mbona hukuenda Murang'a? Mbona ujijipata Nakuru? Kwa hivyo wakati uko Nakuru, si ukajifunie kuwa katika kaunti ya Nakuru. No, kaseme Bwana kile uliniita. Nikakuwe katika hii kaunti, si nilete mabadiliko. Kile Bwana ulikusudia, nikafanya nikiwa katika mji wa Nakuru, si nikalete mabadiliko. Kwa hivyo, yani tukawe watu wa kuvumilia. Tukawe watu wa kubadilisha situations. Tusikue watu wa kuquit wakati challenges zinakuja. Challenges they come to strengthen us. Zinakuja zitutie nguvu. Zinakuja zitupukishe mahali pengine. Zituingize mahali hatukutarajia kufika. Wakati zinakuja unapata hiyo opportunity ya kuingia another destiny. Kwa hivyo mpendwa, are you the kind of a person who is ready to be corrected? Na a wise man akasema hivi, a wise person listens and has a few words to say. The wise man si mtu wa mambo mengi, si mtu wa mambo mengi, anasikiza, na wakati anasikiza he talks less. Kwa hivyo wapendwa, ninaweza wasii siku ya leo kuwa na yule rafiki ambaye anaweza kabadilisha destiny yako. Kuwa na yule rafiki ambaye anaweza kabadilisha jamii yako. Kuwa na rafiki ambaye anaweza kabadilisha hata huduma mahali huko. Kuwa na rafiki ambaye anaweza akakusimamia wakati huko katika hali ya shida.